tumewapatia wiki hii. Kesho ni Madaraka Day, kesho kuta ni Alhamisi, na ni Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sawa. Sasa tutapiga parapanda. Msiwe na wasiwasi. Manake, tuliwaambia kuna maneno muhimu tunataka tukubaliane. Kwanza kabisa ni mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda. Kama wewe ni mgeni Kenya hii, ndio hujui. Lakini kama wewe unaishi Kenya hii, unajua. Bei ya unga simepanda. Siku juju zaidi. Bei ya mafuta. Bei ya sukari. Kodi ya nyumba. Bei ya chumvi. Karo ya shule. Sikila kitu kimepanda. Sikila kitu kimepanda. Eh? Simepanda. Sasa wao hawelewi. Sasa badala ya kukubaliana ya kuregesha warudisha hili kitu kwa naitwa subsidies, wanaongeza mafuta kwa moto. Sasa wamekuja kitu naitwa sheria ya pesa, finance bill. Hiyo sasa imeongeza bei ya kila kitu. Manake ile naitwa VAT, ushuru, inatoka 8% kwa 8% inaenda 16%.